Tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na kifo hicho, familia moja kutoka eneo bunge la Kabuchai hivi leo imeshuhudiwa kupasuliwa kwa mwili wa mpendwa wao aliyepoteza maisha yake kwenye hali tatanishi. Kulingana na familia, marehemu Andrieta na Kumicha alianguka akiwa ofisini kwa chifu wa eneo la Kabuchai, na alipokimbizwa hospitalini ilibainika kuwa alikuwa ameshafariki. Familia hiyo kutoka eneo bunge la Kabuchai maeneo ya Muhoya imeshuhudia upasuaji wa mwili wa mpendwa wao aliyepoteza maisha yake kwenye hali tatanishi. Alikuwa ameitwa huko na chief kwa madai ambayo hatukuelewa sisi, hata yeye inasemekana hakuarifiwa kuhusu yale madai ambayo yaliitiwa kule kwa ofisi ya chief. Na alipofika huko ikasemekana yale madai ambayo aliitiwa yakamshtua na akazimia. Akazimia na akakufia papo hapo, kwa sababu walipopeleka to the nearest dispensary hapo Sikusi alikuwa tayari ameaga, kumaanisha kwamba aliaga akiwa katika hiyo ofisi ya chief. Nimeshuhudia yale kifo cha tata yangu, yale yenye mesemekana na baba yangu na ndugu yangu ni vile wameongea hivyo. Sina mengi cha kuongea, bali kifo chake ni hicho tu, sina mengi. Upasuaji huo umeendelezwa katika kituo cha upasuaji cha Bungoma. Huyu tata mwenda zake alikufa kifo ambacho ni cha kikafla kulingana na ripoti ya daktari, na pia mimi nimeshuhudia alikuwa na uvimbe katika moyo wake. Andrieta na Kumicha mwenye umri wa makamu alifariki tarehe 8 mwezi huu mwendo wa saa 4 akiwa afisini mwa chifu wa eneo hilo la Kabuchai. Tuko na huzuni sana, tumekaa hapa moja Bungoma. Tumeshuhudia ya kwamba daktari vile amepasua moyo ndio ilikuwa na shida. Kuna maneno pengine walimshitua, akashituka alafu baadaye ikamletea shida. Familia inaashiria marehemu alifariki baada ya kuanguka kwenye afisi hiyo walimokuwa wakiendeleza kesi iliyokuwa ikimkabili. Ambaye imesemekana na papangu na ndugu yangu na sister yangu ni hivyo tu. Sasa mimi sina neno ya kuongea, lakini yote tumeacha tu polisi na serikali yetu ifuatilie ili tupate haki ya tata yetu. Walipomkimbiza zahanati moja huko Shikuse ilibainika kuwa mpendwa huyo alikuwa ameshaaga dunia. Ripoti ya upasuaji ilionyesha kuwa marehemu alikuwa na uvimbe kwenye moyo wake, na familia ya mpendwa huyo ilishuhudia upasuaji ikadhibitisha na mpasuaji kuwa marehemu hakuwa na tatizo lingine. Aidha, juhudi zetu za kumpata mpasuaji huyo hazikufua dafu. Familia hiyo sasa imeonyesha kutoridhika na matokeo haya na inarai washikadau kwenye kijiji hicho cha Muhoya kuendeleza uchunguzi kulingana na ripoti hiyo ya kusikitisha, hata baada ya upasuaji wa mwili wa mpendwa wao kukamilika. Aidha, wito unatolewa kwa serikali na wahusika mbalimbali kushughulikia swala kama hili inavyostahili. Kupitia mtazamo wa dira ya Ijumaa, runinga ya Tandao, mimi Titus Aloka.